this draconian decision to impeach the deputy president. Na polisi huko Kirinyaga wamewakamata washukiwa sita wakuu katika eneo bunge la Ndia, wanaaminika kuwa baadhi ya genge la wahalifu ambalo limehusishwa katika wizi wa mifugo katika kaunti ya Kirinyaga, na vile vile wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Sagana. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kirinyaga Magharibi, Moses Koskei, washukiwa hao sita wa wizi wa mifugo walikamatwa baada ya polisi kuweka mtego baada ya kuiba ng'ombe katika kijiji cha Kahiro karibu na Sagana. Walikamatwa wakiwa na gazi aina ama gari aina ya Toyota Axio, wakiwa na ng'ombe mmoja wa kike mwenye thamani ya shilingi 1080, na vile vile kamanda huyo akiongeza kusema kwamba wamekuwa wakiwatega washukiwa hao sita baada ya kuiba ng'ombe watatu katika eneo lingine. Na wanne tulichalia kunasa huko Mwea East. Wote tuko nao kwa seli yetu, wanaendanga Nairobi kuhaya magari, magari safi, Nissan Axio, filter, zile umpia umpia. Ndiyo wanatumia hiyo operation ya kuipa ng'ombe hapa Ndia. Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho wa taarifa hizi za